Yesu nangai matua. Haya, tutaenda kuanza. Bandu baune baseyo muno. Haya, tuanze. Bandu baune baseyo muno. Bala Yesu nangai matua. Ebandwe mwetekela Yesu. Ukabika itine kwake. Yesu waitu ototege tubike kwaku. Yesu matangite ya tutoe kwaku. Nabe bange badoko mono. Ena bena munene nawo. Nani pota ele tetene. Eka twatangi wele Yesu. Yesu waitu. Yesu matangi ya tutoe kwaku. Yesu matangi Yesu ya tutoe kwaku. Dea ile nembi kana ile tunyure imwe obirani wewe asatani waela Yesu waitu. Yesu otange ya tutoe kwaku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wathi ucio ni wathi ne bata naguo muno. Ni wathi weka ngo yakwa nesa nundu be bandu twendete. We are online now na tuwakaribishe wale ambao sasa hivi wameanza kuingia ili tukaweze kuunganika pamoja nao katika ibada speciali ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunaweza kuwakaribisha kwa njia ya makofi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Nashukuru Mungu tumekuwa na muda mzuri. Tumekuwa na muda mzuri, muda wa maombi ya maombezi ambao tumeenda mbele za Bwana na ninaamini ya kwamba Mungu amekwenda kusikia ama Mungu amesikia kilio chetu. Nataka tuangalie kwa kifupi kitabu ni cha Chronicles chapter number 7 verse number 14. Biblia inasema hivi, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sins and heal their land. Haya ni maneno mazuri sana, maneno ambayo yalizungumzwa kwa njia ya hekima ya juu sana
ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa anamkumbusha Mungu jinsi yeye mwenyewe alivyozungumza ama jinsi mwenyewe alivyosema wakati madhabahu yalikuwa yanawekwa ama yalikuwa yanatiwa wakfu. Madhabahu yalipokuwa yanatiwa wakfu, kuna maneno ya Mungu yaliyozungumzwa pale. Kwa maana mahali pale ni mahali ambapo jina la Jehova Mungu lilikuwa limeinuliwa, madhabahu mahali ambapo watumishi wa Mungu walikuwa wanakuja na kuomba Mungu, na Mungu anakwenda ama Mungu anasikia kilio cha watu wake. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hivyo hivyo leo hii tuko hapa katika nyumba ya Bwana, ama wachache wale tuko hapa kwa sababu ya ibada hii ambayo tunaenda kufanya live, ambayo ninaamini kuna wengi ambao wanaangalia wakiwa sehemu mbalimbali. Kitu cha kwanza ningetaka nikukaribishe wewe ambao umeingia katika jina la Yesu Kristo, ili tukaunganike zote katika ibada hii specially ambayo tunaifanyia katika haya madhabahu, mahali ambapo jina la Bwana limewekwa, mahali ambapo jina la Bwana limeinuliwa. Ni madhabahu ya Bwana, mahali ambapo pameinuka juu, ili ya kwamba tutakapoenda kuomba maombi yale ambayo tunayaomba, Mungu wa mbinguni aweze kuyasikia. Biblia hapo maandiko yamesema, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Brothers and sisters, we need healing in this land. We need peace in this land. And we are going to receive the peace. We are going to get the peace when we will call upon the name of the Lord. And we will not call upon the name of the Lord wherever, mahali popote tu, ni mahali ambapo jina la Bwana limeinuliwa, mahali ambapo kuna madhabahu ya Bwana, mahali ambapo kuna connection. Hallelujah. Mungu anatambua sana madhabahu. Maana madhabahu ni mahali ambapo kuna connection, ni mahali ambapo kuna mawasiliano mazuri na Mungu wa mbinguni. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo tuko hapa katika madhabahu ya Bwana. Naamini ya kwamba Mungu atakwenda kusikia kilio chetu. Mungu atakwenda kusikia kilio changu, kilio cha wewe mtazamaji, mahali pale ulipo, kwa maana we are connected. Tumeunganika katika njia tumeunganika katika njia ya kiroho katika haya madhabahu, na Mungu wa mbinguni atakwenda kusikia maombi yetu ambayo tutakwenda kuomba katika mahali hapa. Biblia inasema nitaponya nchi yenu. Biblia inasema if my people, wale watu ambao wameitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na watangeuka kuacha njia zao mbovu ama kuacha njia zao mbaya, Biblia inasema atakwenda kusikia kilio chao na ataponya nchi. Haleluya. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba Mungu atakwenda kuponya nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Naomba tuinue tu kidole chetu hivi, tuseme kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, nchi yetu ukapone. Kwa jina la Yesu Kristo, familia zetu zikapone katika jina la Yesu. Bwana, sikia kilio chetu. Tumeomba na kutubu dhambi zetu kwa niaba ya viongozi wetu na kwa niaba yetu sisi wenyewe. Bwana Mungu, tumekukosea, tumeenda kinyume na neno lako. Naomba Bwana ukatusamehe na ukaponye nchi yetu katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba ndugu zangu wapendwa, tuangalie katika Biblia katika kitabu cha Danieli sura ni ya 16. In the book of Daniel chapter number 3 verse number 16, we are going to read through to 20. Shadrach, Meshach, and Abednego replied to him, King Nebuchadnezzar, we do not
not need to defend ourselves before you in this matter. If we are thrown into a burning furnace, then God we serve is able to deliver us. Is able to deliver us from it. And he will deliver us from your majesty hand. But if he does not, we want you to know, your majesty, that we will not serve your gods or worship the image of God you have set up. That Nebuchadnezzar was furious with Shadrach, Meshach, and Abednego, and his attitude towards them changed. He ordered the furnace heated 7 times hotter than usual. Verse number 20. And commanded some of the strongest soldiers in the army to tie up Shadrach, Meshach, and Abednego and throw them into the blazing furnace. Naomba tuombe. Our Father and our God, in the name of Jesus Christ, we pray you may speak to us in the language that we can understand. We honor you. We give you all the glory because you are awesome, God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Ninajua tunaelewa na tumeisha soma kwa wakati wetu hadithi hii ambayo ni hadithi ya kusisimua sana. Ni hadithi ambayo inaleta maswali mengi sana kuhusu hawa wanaume watatu, Shadrach, Meshach and Abednego. Na hili ya kwamba nikaweza kuleta mwongozo mzuri ama mwanzo mzuri, nataka niseme ni wakati wana wa Israeli walipotwaliwa katika Babeli, na walipotwaliwa kule Babeli, Biblia inasema kuliinuliwa hiyo madhabahu ama kuliinuliwa miungu ama mungu wa sanamu, na watu wote wakalazimishwa wakamwabudu huyu mungu wa sanamu. Na huyu mungu wa sanamu, kwa maana hawa watumishi wa Mungu Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wameisha mtambua Jehova Mungu wa majeshi. Wao wenyewe walikuwa na uamuzi ndani ya mioyo yao ya kwamba sisi hatutanajisi ama hatutatia unajisi maisha yetu. Sisi hatutatia unajisi maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo nakuja kwako siku ya leo, asubuhi ya leo, na kichwa cha ujumbe ya kwamba sitakubaliana na unajisi. Amen. Ama sitatia unajisi maisha yangu. Maana hao watumishi wa Mungu walipotwaliwa kule, ililazimishwa watu wote wakamwabudu mungu wa sanamu aliyekuwa ameinuliwa pale, ili kila mmoja akaweze kumwabudu. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego, kwa maana walikuwa wameisha muelewa Jehova Mungu mba mbingu na nchi, wao wenyewe wakasema hatutamwabudu mwingine. Hatutamwabudu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa wameshaelewa katika Ten Commandments ama amri 10 za Mungu zinasema nini? Mtu asimwabudu ama tusiabudu kiumbe ama usiabudu kitu kingine ila Jehova Mungu. Haleluya. Walikuwa wamesimama na hayo maandiko, ijapokuwa kulikuwa na mipango mingine. Wao wakakataa kabisa na wakasema hatutaabudu mungu wa sanamu uliomuinua. Na kujulikane kwako vizuri ya kwamba hatutaabudu mungu wa sanamu. Hatutamwabudu mungu mwingine ila tu Jehova mba mbingu na nchi.
Haleluya. Wakati umefika ndugu zangu wapendwa, ili kila mmoja, ili sisi wale ambao tumeokoka tukaweze kutangaza msimamo vizuri, mapepo na mashetani yaelewe ya kwamba tuna Mungu wa mbinguni ambaye tunamwabudu. Haleluya. Tuna Mungu wa mbinguni tunayemwabudu, na huyu Mungu ana uwezo wote. Jambo la kwanza, hao watumishi wa Mungu walielewa ama walikuwa najua na walikuwa na uhakika ya kwamba Jehova Mungu wa majeshi anaweza kuwalinda, anaweza kuwakomboa, anaweza kuwapigania vita. Haleluya. Wakati huu ambapo tumeingia katika mambo mengi sana, wakati huu ambapo dunia nzima imeteswa, imekerwa na janga hili la COVID-19, nataka niseme ya kwamba kuna tumaini ndani ya jina la Jehova Mungu wa majeshi. Kuna ukombozi ndani ya jina lake Bwana wa majeshi. Ijapokuwa hapa sasa Nebukadneza amesimama kama shetani. Nebukadneza alikuwa na mipango miovu sana juu ya Shadraka, Meshach and Abednego. Wale wengine wote hakuwa na mambo mengine nao. Hakuwa na shida na wao watu wengine. Alikuwa tu na shida na Shadraka, Meshach and Abednego. Hao watu watatu peke yake ndio tu walikuwa wamelengwa. Nataka niseme ya kwamba wakati huu kanisa la Kristo imelengwa sana, na imelengwa sana na Nebukadneza. Shetani amelenga sana wateule, amelenga sana watu wa Mungu, amelenga sana kanisa. Kwa nini hatujiulizi? Mahali kwingine kwote kumeisha funguliwa. Mahali kwingine kwote watu wanaabiri magari tu, wanaenda zao, wanaenda kwa mazishi, wanaenda kuwasindikisha wenzao, na ni watu wengi mno. Lakini sasa kanisani, kama sasa tuko na kitabu hapa ambacho tumeandika wale watu ambao walikuwa wanahusika tu, ama wale watu wanahusika hapa, wale watu ambao wameruhusiwa kuwa katika ibada hii, ili wale wengine waweze kufaidika wakiwa kule nyumbani. Lakini sasa nataka tujiulize, kama hili jambo sio jambo ambalo shetani ameliweka, kwa nini makanisa yamefungwa? Kwa nini watu wa Mungu wasiruhusiwe waweze kumwabudu Mungu? Huu ni uongo wa shetani ambao umejificha mno. Amen. Nebukadneza hapa amesimama kama shetani. Alikuwa analenga tu hao watu watatu na akawazuilia sana. Lakini wale watu wa Mungu wakasimama kinyume. Wakasimama kindete. Wakasema ya kwamba hatutatia unajisi mioyo yetu. Haleluya. Haleluya. Basi hata kama makanisa yatafungwa miaka yote, hatutakumbali mioyo yetu ikaweze kutiwa unajisi. Amen. Tutamwabudu Mungu wa majeshi na Mungu asikiao kilio chetu. Haleluya. Huyu Mungu anaweza kutuokoa. Huyu Mungu anaweza akatuokoa kwa hii COVID-19. Huyu Mungu anaweza akakuokoa kutokana na majanga yote. Haleluya. Kwa maana ni Mungu na ni Mungu wa majeshi. Haleluya. Nisikilize. Hao watumishi wa Mungu walipofanya uamuzi wao, Mungu wa mbinguni aliamua kuwatetea. Wakati sisi watu wa Mungu tumeamua kabisa kutotia unajisi maisha yetu na kusimama kindete na neno lake Mwenyezi Mungu, Mungu anaamua kututetea. Mungu anakwenda kukutetea wewe. Hallelujah. God will protect your life. God will protect your family. God will protect our nation in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jambo la tatu, hao watumishi wa Mungu baada ya wao wenyewe kujiamulia hawatatia unajisi maisha yao, huyu Yesu Kristo alionekana pale, kama alionekana mtu wa nne pale walipotupwa ndani
ndani ya tanuru inayowaka moto. Biblia inasema ghadhabu ya Nebukadneza ikawaka moto. Shetani amewaka moto. Shetani anayo ghadhabu kuu sana, lakini hiyo haitatustua. Hiyo haitastua kanisa, hiyo haitastua watu wa Mungu. Haleluya! Watumishi wa Mungu wakasimama wima, wakasimama kindete, na Yesu Kristo naye akashuka pale katika moto ule. Haleluya! Yesu anakwenda kushuka katika mioto sasa. Anaenda kushuka katika moto ule ambao unaupitia sasa katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi unapitia maisha ama moto aina gani, naona huyu Yesu Kristo mwenyewe. Manake Biblia inasema ni Emanueli, ni Mungu pamoja nasi, anakwenda kuwa pamoja nasi. Huyu ni Mungu ambaye hatakimbia. Huyu ni Mungu ambaye hatakimbia. Ni Mungu ambaye atakuwa pale na ataonekana pale hata wakati mambo yameharibika. Yesu akaonekana pale, mtu wa tatu Mungu. Na Nebukadneza akaangalia, na wale wengine wote wakaangalia, wakaulizana, je, tumetupa tu watu watatu katika tanuru? Ni nani huyu anaonekana miongoni mwao? Ni nani huyu anayeonekana miongoni mwao? Haleluya! Nataka niseme Yesu anakwenda kushuka katika hali ulio katika jina la Yesu. Yesu anakwenda kushuka katika hali ya maisha yetu. Yesu Kristo anaenda kushuka katika nchi yetu ya Kenya na kuleta ukombozi katika nchi hii kwa jina la Yesu Kristo. Na angalia ule moto ambao ulikuwa unatarajiwa walambe na kuwaunguza na kuangamiza wale Shadraka, Meshaki na Abednego. Kitu cha kwanza ambacho kilifanyika ni ya kwamba huo moto ulikula zile pingu ambazo hawa watumishi wa Mungu walikuwa wamefungwa, zile kamba ambazo walikuwa wamefungwa, zile nyororo walikuwa wamefungwa, zote zikaisha, zikayeyuka, na watu wa Mungu wakawa huru katika jina la Yesu. Nataka niseme ya kwamba yale mambo ambayo yamefunga maisha yetu, yale mambo ambayo yamefunga familia zetu, yale mambo ambayo yamefunga, hata ufanisi wako, yataenda kuchomwa na yayeyuke yenyewe. Haleluya! Yataenda kuyeyuka na yatakwenda kuisha yenyewe katika jina la Yesu. Haleluya! Huu moto Nebukadneza alikuwa amesema uwekwe, ama hiyo tanuru iwekwe mara 7 kinyume na kawaida. Iwekwe mara 7 moto, yani iwekwe moto kabisa 7 times. Haleluya! Lakini ijapokuwa moto ulikuwa umewaka 7 times ili waunguze, waangamize, moto ulikuja for their benefit. Acha nikwambie, hii COVID-19 itaenda kuwa benefit kwa wengine. Itaenda kuwa benefit kwa wengine. Ninaomba tuangalie jambo hili. Ni kweli ni kama moto, ni kama tanuru. Ni kama tanuru ya moto. Lakini nataka tuangalie positively. Tuangalie kwa njia iliyo sawa. Na tuangalie yale manufaa. Tumwambie Mungu, ninaomba nione yale manufaa yaliye katika mambo haya, yaliye katika mazingira haya. Ninaomba Mungu nipatie ama nipe ufunuo nikaweze kufaidika katika mazingira haya. Haleluya! Kuna watu watakwenda kukumbuka COVID-19 project ambao wali initiate ama project ambao walienda kuweka. Ninaomba ufungue mawazo yako. Ninaomba Mungu wa mbinguni andipost an idea in this kind of a furnace, katika furnace, katika moto huu mkubwa. Mungu wa mbinguni andipost ama aweke ndani ya maisha yako vision ambayo itakwenda kukusaidia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu alikuwa anaelewa, alikuwa anajua kweli kabisa COVID-19 itakuwepo na itakuwa janga la dunia nzima. Alikuwa anajua,
Lakini Biblia inasema kila jambo utendeka kwa uzuri kwa wale kwa wale tu wameitwa kwa mapenzi ya Bwana. Amen. Nataka tuelewe na haya maandiko vizuri. Kila jambo utendeka, iwe nzuri iwe mbaya, lakini inatendeka kwa uzuri kwa wale wameitwa kwa makusudi ya nani? Ya Mungu wa mbinguni. Je, umeitwa kwa makusudi ya Mungu wa mbinguni? Ujiulize. Je, umeitwa kwa makusudi ya Mungu wa mbinguni? Kama ni ndio, basi janga hili halitakuangamiza. Janga hili litakunufaisha. Haleluya. Haleluya. Na jambo la 4 ni ya kwamba kutoka pale hao watumishi wa Mungu walikuwa na ushuhuda. Waangalie wakitoka ndani ya tanuru, Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa naimba wimbo. Kwa maana wameisha pitia mioto na wako yeyuka. Walikuwa wamepitia moto mkubwa na wao wakapona. Manake hakuna mtu mwingine ambaye aliwahi katika historia hakuna mtu yeyote aliyotiwa katika tanuru hiyo iwakao moto akatoka akiwa hai. Kwa hivyo ikaandikika historia, na historia ikasomeka duniani nzima ya kwamba kuna wanaume 3 waliyetiwa katika tanuru na wao hawakufa, kinyume na matarajio ya dunia nzima, kinyume na matarajio ya Nebukadnezar. Hiyo ikaandikwa wazi. Haleluya. Ninaona tunaenda kuimbuka washindi tukiwa na testimony. Tunaenda kutoka tukiwa na ushuhuda. COVID-19 ni kweli ni kama tanuru ya moto, lakini tunaenda kutoka tukiwa na ushuhuda ya kwamba Bwana anaweza. Bwana anaweza. Bwana anaweza. Haleluya. Bwana wa mbinguni anaweza. Bwana wa mbinguni anaweza, na anaenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Anaenda kutenda katika maisha yako. Anaenda kutenda katika familia yako. Anaenda kutenda katika nchi yetu ya Kenya katika jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Mtu ashangilie Bwana popote ulipo, shangilia Bwana. Haleluya. Ni kweli tanuru ya moto imewaka, lakini tunakwenda kutoka pale tukiwa na ushuhuda mpya. Tunakwenda kutoka hapo tukiwa watu tofauti, tukiwa na mawazo mengine tofauti, tukiwa na macho mengine tofauti, tukiwa na mtazamo mwingine tofauti, kwa maana Bwana Mungu wa majeshi amekuwa pamoja nasi. Haleluya. Haleluya. He is the 4th man. Huyu ni mtu wa 4 ndani ya tanuru iwakao moto. Haleluya. Huyu ni mtu wa 4. Amen. Unajua Daudi alikuwa na ushuhuda kabisa. Akasema ya kwamba mimi nimeona Mungu akiniwezesha kuokoa kondoo wa baba yangu. Nimeona mikono yangu ikimuua simba. Nimeona mikono yangu pia hata ikiua nani? Ikimuua hata na ndugu. Kwa hivyo huyu Mfilisti, jinsi nilivyoua Hawa, hivyo nitamuua na huyu. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo alikuwa na ushuhuda ndani yake. Alikuwa na ushuhuda, na ushuhuda ukampropel. Ushuhuda ukampa mbawa. Ushuhuda ukampa nguvu. Ushuhuda ukampa mtazamo mwingine, na ukampatia hata kushinda Goliath. Haleluya. Utakwenda kutoka ukiwa mshindi katika COVID-19, na utakuwa na ushuhuda ambao utakuwezesha hata kusonga mbele, utakuwezesha hata kupigana na kina Goliath wote ambao utapambana nao katika maisha yako yote katika jina la Yesu. Mtu aseme amen. Oh, haleluya. Haleluya. Basi ninaomba tukainue mikono yetu. Baba wa majeshi, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako umetuzungumzia. Ninaomba Bwana wa mbinguni ukawa pamoja nasi katika maisha haya. Ni kweli tunapitia katika tanuru ya moto.
Ni kweli wengine wamepoteza ajira, ni kweli wengine wamefungiwa hata na nyumba, ni kweli wengine wana kilio kikubwa, lakini Mungu wa mbinguni ulionekana mtu wa nne katika tanuru inayowaka moto. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, onekana mtu wa nne katika hiyo tanuru inayowaka moto katika jina la Yesu. Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuangamia, walitoka mle wakiwa washindi, walitoka pale hawakuwa wameunguzwa, walitoka na ushuhuda. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo tukatoke na ushuhuda katika tanuru hii katika jina la Yesu. Ninaomba tukatoke na ushuhuda ya kwamba Mungu wa mbinguni ni Mungu muweza yote, ya kwamba Mungu wa mbinguni ni Mungu anayeweza kututetea, ni Mungu anayeweza kutuponya, ni Mungu anayeweza kutuokoa hata wakati wa mateso na majaribu katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa mbinguni ukaonekane, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana wa Mungu tumeomba na kuamini. Na kila mmoja aseme amen. Pale uliposema amen, haleluya, na ushangilie Bwana. Nataka niseme ya kwamba kuna mtu wa nne, kuna mtu wa nne. Tamka kwa mdomo wako, mtu wa nne hapo, mtu wa nne yupo, mtu wa nne yupo, mtu wa nne yupo katika tanuru ya moto katika jina la Yesu Kristo. And until next time, God bless you. Thank you very much. Stay tuned. Amen. Amen. Hallelujah.